Jaji mstaafu David Maraga siku leo kwa kuweza kushirikiana na Mudavadi pamoja na rais mstaafu Uhuru Kenyatta wameweza kutoboa siri ambayo tulikuwa hatuifahamu na siri ambayo ilikuwa imefichwa kwa muda mrefu na mambo kadha wa kadha ambayo viongozi waliweza kutoficha wananchi kutokuweza kutujuza na sisi wananchi tuweze kujua nini haswa kinachoendelea na nini haswa ambacho kimekuwa kikiendelea kuleta migogoro hii ambayo imekuwa ikiendelea kutokea siku hadi siku ndani ya taifa letu. Kwa hiyo siku leo jaji mstaafu David Maraga kaweza kuzungumza kwa ajili ya kuweza kuliweka taifa huru na kuweza kuwaweka wananchi huru na kuweza kuwaweka viongozi huru kutokuweza kuogopa chochote na kutokuweza kuangalia namna gani juu jinsi ya kuweza kukabiliana na haya ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea ama hali hii ambayo imekuwa ikiendelea kujiri ndani ya taifa letu. Kwa hiyo siku leo jaji mstaafu David Maraga ameamua kuweza kuzungumza ukweli mtupu na kuweza kufichua siri nzito ambayo tulikuwa hatuifahamu tangu hapo awali. Kwa kikubwa zaidi ambacho kimeweza ku happen siku leo, tuende moja kwa moja tuungane katika habari nzito, habari nzuri iliyoweza kutufikia siku leo ili tukaweze kufahamu kwa kile ambacho kimeweza kujiri na kile ambacho kimeweza kutokea siku leo baada ya jaji David Maraga pamoja na Mudavadi kuweza kuchukua ushirikiano wa kuweza kushirikiana kwa kuweza kuzungumza mambo kadha wa kadha baina ya William Ruto pamoja na Raila Odinga kwa kile ambacho kimekuwa kiendelea kuleta utata huu na kwa kila mmoja amekuwa akitaka kiti cha urais lakini imekuwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo mimi nichukua nafasi tu ya kuweza kukaribisha ndugu mpenzi msikilizaji katika YouTube channel yetu. Kwa hiyo ambaye ndiye mara kwa kwanza kabisa kuungana nasi, hivyo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video hii. Pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako ili wakati wote na muda wote ujihakikishe kwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu. Ewe ndugu mpenzi msikilizaji, unaambiwa kwamba licha ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea ndani ya taifa letu, basi siku leo jaji David Maraga kwa kuweza kushirikiana na wengine wameweza kutoa siri hii ili kusudi wananchi tuweze kufahamu. Na ukiangalia kwa baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakiendeleta utata ndani ya taifa letu, basi hili ndilo jambo kubwa ambalo limekuwa likiumiza viongozi wengi na wamekuwa wakihitaji kuweza kupata solution ya mambo haya ama kuweza kupata suluhu ya jambo hili ni lipi. William Ruto kuweza kuacha kiti cha urais ama Raila Odinga kuweza kuacha kiti cha urais, hapa ndipo pamebaki na utata mkubwa na hapa ndipo pana utata mkubwa, na kila mmoja amekuwa akionyesha dalili za kuweza kumpinga mwenzie na kila mmoja amekuwa akionyesha dalili za kuweza kuliongoza taifa. Kwa hiyo hakuna anayetaka kuweza kuachia kiti cha urais akaongoza mwingine. Jaji David Maraga kaweza kuiomba serikali iliyopo madarakani iweze kuchukua nafasi ya kuweza kujiuzuru kwa sababu si wakati wake na si muda wake wa kuendelea kuweza kulifanya taifa kuzidi kuleta katika hali ya kuendelea kwa katika hali ya taharuki kubwa sana ama kuweza kuliona taifa likiendelea kuyumba yumba na misukosuko ya hapa na pale ambayo imeendelea kuleta hali ya utofauti kama jinsi ambavyo tumekuwa tukiendelea kupokea taarifa za hapa na pale na mambo ambayo kila mwananchi amekuwa akiona bora Raila Odinga aweze kuliongoza taifa. Kwa hiyo kama hali hii inaweza kumdondokea Raila Odinga, basi William Ruto achukue nafasi ya kuweza kujiuzuru kwa sababu si wakati muhimu wa yeye kuendelea kupambana vile awezavyo na kuendelea kupambana kadri jinsi awezavyo kwa ajili ya kuweza kuendelea kutaka kiti cha urais ama endelee kuliongoza taifa. Hivyo itakuwa sivyo na hisi hali nzuri ndani ya taifa letu kwa sababu taifa tayari lina misukosuko na migogoro ambayo imekuwa ikiendelea, basi hili itakuwa ni moja kati ya njia nzuri kama Raila Odinga ataweza kuchukua nafasi ya kuweza kuliongoza taifa, na hili ndilo hitaji la wananchi wengi, ndio wananchi wamekuwa wakihitaji sana kuweza kumwona Raila Odinga akichukua nafasi ya kuwa rais ndani ya taifa letu. Lakini kwa wewe ndugu mpenzi msikilizaji, naamini kabisa nchi ni ya kwetu sote na wa viongozi wote ni wa kwetu sote ndani ya taifa letu. Una maoni ambao unatamani kuweza kuona nani hasa ambaye anafaa kuendelea kuwa rais ndani ya taifa letu, basi dondosha komenti yako ama andika ujumbe mfupi kupitia video hii kwa sababu tayari kuna baadhi ya mambo ambao mmekuwa ukiyatazamia na kuweza kuona hapa hapako sawa. Basi hivyo ukiandika ujumbe wako mfupi kupitia video hii itakuwa imekurahisishia na wewe kuweza kuchangia kitu chochote katika serikali iliyopo madarakani na serikali pinzani. Lakini vile vile
andika jina lako, unaitwa nani, unatokea wapi, mkoa gani, nchi gani, itakuwa bomba zaidi ili kusudi kila mmoja afahamu ili jambo lina ukubwa kiasi gani na hili jambo linawaathiri wananchi kiasi gani. Alafu David Maraga kaweza kuzungumza kwa ajili ya kuweza kuliweka taifa huru na kuweza kuwaweka wananchi huru na kuweza kuwaweka viongozi huru kutokuweza kuogopa chochote na kutokuweza kuangalia namna gani juu jinsi ya kuweza kukabiliana na haya ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea ama hali hii ambayo imekuwa ikiendelea kujiri ndani ya taifa letu. Kwa hiyo siku leo jaji mstaafu David Maraga ameamua kuweza kuzungumza ukweli mtupu na kuweza kufichua siri nzito ambayo tulikuwa hatuifahamu tangu hapo awali. Kwa kikubwa zaidi ambacho kimeweza ku happen siku leo, tuende moja kwa moja tuungane katika habari nzito, habari nzuri iliyoweza kutufikia siku leo ili tukaweze kufahamu kwa kile ambacho kimeweza kujiri na kile ambacho kimeweza kutokea siku leo baada ya jaji David Maraga pamoja na Mdavadi kuweza kuchukua ushirikiano wa kuweza kushirikiana kwa kuweza kuzungumza mambo kadha wa kadha baina ya William Ruto pamoja na Raila Odinga kwa kile ambacho kimekuwa kiendelea kuleta utata huu na kwa kila mmoja amekuwa akitaka kiti cha urais, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo mimi nichukua nafasi tu ya kuweza kukaribisha ndugu mpenzi msikilizaji katika YouTube channel yetu. Kwa hiyo ambaye ndiye mara kwa kwanza kabisa kuungana nasi, hivyo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video hii. Pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako ili wakati wote na muda wote ujihakikishe kwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu. Ewe ndugu mpenzi msikilizaji, unaambiwa kwamba licha ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea ndani ya taifa letu, basi siku leo jaji David Maraga kwa kuweza kushirikiana na wengine wameweza kutoa siri hii ili kusudi wananchi tuweze kufahamu. Na ukiangalia kwa baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakiendeleta utata ndani ya taifa letu, basi hili ndilo jambo kubwa ambalo limekuwa likiumiza viongozi wengi na umekuwa kihitaji kuweza kupata solution ya mambo haya ama kuweza kupata suluhu ya jambo hili ni lipi. William Ruto kuweza kuacha kiti cha urais ama Raila Odinga kuweza kuacha kiti cha urais, hapa ndipo pamebaki na utata mkubwa, na hapa ndipo pana utata mkubwa, na kila mmoja amekuwa akionyesha dalili za kuweza kumpinga mwenzie na kila mmoja amekuwa akionyesha dalili za kuweza kuliongoza taifa. Kwa hiyo hakuna anayetaka kuweza kuacha utata ndani ya taifa letu, basi hili ndilo jambo kubwa ambalo limekuwa likiumiza viongozi wengi na umekuwa kihitaji kuweza kupata solution ya mambo haya ama kuweza kupata suluhu ya jambo hili ni lipi. William Ruto kuweza kuacha kiti cha urais ama Raila Odinga kuweza kuacha kiti cha urais, hapa ndipo pamebaki na utata mkubwa, na hapa ndipo pana utata mkubwa, na kila mmoja amekuwa akionyesha dalili za kuweza kumpinga mwenzie na kila mmoja amekuwa akionyesha dalili za kuweza kuliongoza taifa. Kwa hiyo hakuna anayetaka kuweza kuachia kiti cha urais akaongoza mwingine, ipo pana utata mkubwa, na kila mmoja amekuwa akionyesha dalili za kuweza kumpinga mwenzie na kila mmoja amekuwa akionyesha dalili za kuweza kuliongoza taifa. Kwa hiyo hakuna